and acre, write it down. So when you are saying the bamboo stick, is this one, eh? Unaandika kuna bamboo mara mbili. Kuna hii ni mincha. Hii ni pupi. Na kuna ile inakuanga na laptas. Zinakuanga mrefu sana. Hii haiendangi bali sana. Most of them inaendanga height of 10 foot. 10 feet. 10 feet. Lakini hiyo ingine, ile kubwa inakuanga na stem kubwa kubwa. Hiyo inaweza kuenda height hata 30 feet. I'm a little bit. Naita tulata, golden tulata. Golden tulata. Golden. Golden tulata. Golden tulata. Hapa mnaona kuna nyasi. This is a kind of a grass. What is the name of that one? Grass. This is a kind of a grass. Bara kuna tabu mingi sana za grasses. Kuna zile grasses za hii tunaita white grass. Bara mtakuta ingine iko na kara ingine. Hiyo grass inaitwaje? White grass. Everyone, what's the name of that grass? White grass. Yes, when you see it in your fall, you must know that. Hapa kuna miti. Na tunaitumianga kwa maboma, kwa sababu ya kupanda nini, inaitwa graveria. Graveria. Ye, inaitwaje? Graveria. Mtu muhimu sana kwa kuni, kwa mbao, because it is a hard wood. This is another kind of a grass. Bishop. Hata mimi nimekuta ikiitwa hivyo. I don't know. Lakini hawa ni wa CBC wanaweza enda kutafiti. Go and research. Why is that plant known as bishop? Sawa. Haya. Tuenda kwa maua. Don't step on this plant. Excuse me. Doesn't he? Because he have drinks like a dog.
then you can also down there some plants. Right, go there. I want to take a photo of those plants. What's the name of that plant? That one. Moja andike wengine wanaona. Mandibira. Moja tu anaandika. Sanderi. Sanderi. Hizi tunazitaka sakuren. Kuna karibu mingi sana ya sakuren. Umeandika hiyo jina? Umeandika umeona spelling yake. Kwa umeona? Mandibira sanderi. Indio ni kwa nani? Ndio. You write a few the ones you're going to Google. Zote tunaenda ku Google sasa. Then you download it. What is the name of this? Eucalyptus. Now do you know? Yes. You'll get a sample when you go to the other side. You go and see it in your portfolio.